tu me vois dire respect, respect. Waliosema wako wapi kama baya baya nipo tayari kikazi sio kupigana nao. Walio lala na waweka shuka wabaki kwa usingizi nono. Na wenye kupigana na amida ima na wachoma. Na washikaji wangu mulipo muweta. Walioanza wanalia na sasa mimi na pepea. Bado tunapepea mimi na yeye. Karibu sana pamoja Kia Touch hapa. Fit Kibanks Kachoma. Sisi tunakuja fanya video kali sana ya muziki ambayo naileta sisi. Tukiwa pamoja na director mkali sana Big Stone from Kigali. Na sisi hamkata msimwambie bure dadangu zile ya